na mwenye ako hapo nje na anauza hizi vitu, na unaona zile machozi zenye ziko katika nchi yetu, anaona venye wamama wamelia, venye wamepatwa na pressure na mashida mingi. Nimwambie tu aachane nazo, sababu hata Mungu akiwa mbinguni anamuona, na hakuna siku yenye atakuja arazwe kaburini kabla hajalipa hili deni. Kwa majina ni Gregory Mushiri Peter, na nimezaliwa hapa Keligiti, Kiambu. Na lile jambo lenye lilinisukuma ama lilinipelekea kuanzisha huu mradi ni venye mimi mwenyewe niliathiriwa na mambo ya pombe na madawa za kulevya. Nikateseka kwa muda wa miaka 17 mimi mwenyewe na familia, na ambapo sasa after kupelekwa kituo kama hiki na kutibiwa na kurudiwa na uzima wangu, niliamua kwenda shule diposa nipate masomo yenye ingenisaidia kutoa wenye wako katika hii shida, na bado kuongea na wenye bado hawajaingia, wenye wako kwa shule, ndio wasikuja waingie katika hizi tabia. Uliingia katika mihadarati ukiwa na miaka mingapi, na ni nani alikuingiza kwa hilo janga? Mimi mambo ya mihadarati na pombe nilianza katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Kanunga. Hapo ndipo niliitwa nijiunge kidato cha kwanza. Nilipata marafiki huko, nikapata watu wengine ambao sasa walikuwa wakubwa kuniliko, na ambao tulikuwa tumetoka katika kijiji kimoja. Sasa katika ile hali sasa, during those times ama wakati huo, kulikuwa ni mambo ya monorization ama kuchapa kwa mafomu zilikuwa. But sasa nilipata hao wakubwa walikuwa wanilinde, na katika hiyo hali ya kunilinda nilitaka kukua karibu na wao mara mingi, na sasa hapo ndipo nilijipata nimeingilia hizo tabia, sababu nao walikuwa wanatumia. Yeah. Na wakati ulikuwa unatumia haya madawa ya kulevya, ilikuathiri kiwango gani? Kwanza sana katika shule sasa ilikuja performance yangu ikaenda chini. Nikaanza tabia zingine kama kuibia wanafunzi wengine, nikajipata kwa migomo naongoza, na kila saa nafukuzwa shule, naendea mzazi, kwa zingine nalipishwa vitu zingine kama meshwaya, makufuri bado naitishwa. Sasa ikakuwa ni mateso, natesa kama mpaka mzazi wangu koze. Sasa katika ile hali ya kunirudisha, alikuwa analilia mwalimu mkuu sana, sababu mimi ndiye yule kijana mkubwa kwa boma yetu. Na sasa katika boma yetu babangu alikufa kama niko mchanga, na sasa mamangu ama familia yetu ilikuwa imechukulia mimi ndio nitasimama ni jaze lile pengo la baba. Na sasa wenye walikuwa wananiona nikiingilia katika hii hali ya pombe na madawa za kulevya, walikuwa na hiyo wasiwasi kwamba lengo lao ama ndoto yao haitatimia, na kwamba ningekufa na hiyo gap iendelee kukua kubwa. Tunapozungumzia kuhusu madawa ya kulevya, ni madawa aina gani ulikuwa unatumia na ulikuwa unayapata kwa njia gani? Sana nikiwa shule, pombe tulikuwa ingine tunanunua huko kwa village huko, tuna sneak tunaenda tunanunua, lakini ilifikia mahali tukaanza kujitengenezea yetu katika dormitories. Tuna ferment mananasi na yeast na inakuwa pombe. Bangi ilikuwa hiyo tulikuwa tunanunua bado huko kwa kijiji, na kuna madawa zingine hizi za tunaziclassify da benzodiazepines, hizi tablets tulikuwa tunazitumia bado. Na tofauti na yale madhara ambayo umetuelezea, kuna zile ambazo madhara ulipata ambayo ni ya kuonyesha kweli ilikuathiri, zenye ziko kwa mwili yako? Hizo ziliniathiri kwa sababu zile mambo nimepitia mpaka nifike penye niko, ama zile mambo nilipitia mpaka nikafika wakati nikapelekwa katika kituo kama hiki. Already nilikuwa nimepitia mambo magumu sana. Nimeshikwa na polisi, nikarara ndani, nimepigwa mpaka na mob, nimelala kwa kichaka huko, nimedungwa mpaka na visu, nimeng'olewa mpaka meno. In fact zile vivile matuna niona nazo hakuna yenye nimezaliwa naye. Zote nilipata wakati huo ambapo nilikuwa natumia pombe na madawa. Sana pia kukosana na watu. Ilifikia mahali sasa hakuna mtu alikuwa anataka kuniongelesha, hakuna mtu alikuwa anataka kuwa rafiki yangu ama tuonekane na yeye. Wale tu watu walikuwa wananitaka ama wenye nilikuwa tu nasikia niko comfortable nao, ni wale tu wenye tulikuwa tunatumia na wao.
Mob ulikuwa umepigwa kama umefanya nini? Saa ingine unaona tulikuwa tunaingia kwa hoteli, tunakula, hatuna pesa. Sasa tunajipata sasa wenye hoteli na watu wengine ndio hao. Ni nini kilikufanya ukabadilika? Sasa ilifikia mahali katika hiyo miaka yangu 17 katika madawa za kulevya, nikajaribu mambo nyingi sana. Nimejaribu nikakuwa mwalimu mahali, alafu hiyo pombe bado ikanitoa. Nikajaribu kuenda college, nikanitoa. Nikajaribu mambo mengi. Sasa kuna wakati ilifika wakati sasa ikawa mwili yangu iwezi ishi bila hizi madawa, kwa sababu nikikosa mwili ilikuwa inaitisha ama inadimada na vitu, inaleta vitu tulikuwa tunaitanga withdrawal syndrome. Sasa nikafika mahali nikaona maisha yangu sasa imeharibika, siwezi catch up na maisha tena, na hapo ndio nilijaribu kujitoa uhai. Nikajaribu mara 3 ambapo kila mara nilikuwa najipata hospitali, lakini kama nimetumia dawa, saa zingine najinyonga, lakini hakuna yenye ilikuja ikafaulu. Sasa juu nilikuwa naangalia wenye tulikuwa tunasoma nao Kanunga, wengine wanafanya kazi kwa bank, wengine ni watu wakubwa, wengine walikuwa wanaendesha magari makubwa, lakini mimi pale bado nilikuwa nateseka na mambo ya pombe. Afya yangu ilikuwa mbaya, sikuwa mpaka kuoga ilikuwa ni shida. Nilikuwa nimeanza kuibia mpaka familia vitu zao, makuku, madizi kwa shamba. Nafika mahali mpaka nguo zangu mimi mwenyewe nikawa naziuza. Ikafika mahali mpaka nguruwe nilikuwa nachinja na kuwauzia watu kwa kijiji huko, na saa hiyo ni kuibia, nimeibia kama dadangu hivi. Sasa nikafika mahali sasa nikaenda nikapatana na mwalimu mmoja mwenye alikuwa anasomesha shule pili ya Kanunga, na aliponiona alianza kulia, sababu hakuwa anatarajia nione venye nilikuwa, afya yangu venye ilikuwa, venye nilikuwa nimejiweka mtu mchafu, manywele nimeachilia. Na diposa tukaweza kuongea na yeye, na akaniambia naweza badilika, ambapo mimi mwenyewe sikuwa naamini naweza badilika. But sasa akaniambia kubadilika lazima tukupeleke rehab, na nikampatia namba ya mamangu ya simu, akampigia na kumwambia mambo ya rehab. Mamangu alimwambia hawezi dhubutu kutafuta pesa wanipeleke rehab. Akamwambia hata tunaomba Mungu huyu kijana akufe tumzike tusahau na yeye. So nikampatia ingine ya my brother in law, akampigia naye akamwambia vile vile. But huyo mwalimu aliwaambia kama mshiri atakufa wacheni akufie katika rehab center. So kukawa na dadangu mmoja anaishingi Canada, ndiye alisema jaribu, akalipa mwezi ya kwanza na nikapelekwa rehab. Sasa venye nilimaliza programu yangu ndio nikafikiria sasa, sikuwa naamini ati ni mimi nimeishi hizo miezi 3 bila kutumia. Na sasa after rehab sasa ndio niliamua kurudi shule. Nikaenda shule nikasoma masomo ya saikolojia. Kutoka hapo nikarudi tena nilianza na certificate, nikaenda nikafanya diploma ya higher diploma in psychological counseling. After hiyo tena nikarudi shule nikasoma diploma ingine ya chemical dependency treatment, counseling and treatment. Kutoka hapo sasa ndio niliona sasa niko na jukumu ingine ya kuenda mashule, prevention is better than cure. Nikaona sasa instead of just kudeal na hawa wenye wako na shida already, naweza ingia kwa mashule na kwa mayouth ni wasomeshe madhara hizi vitu. So nikarudi nikasoma certificate in drugs prevention science, na sasa nikaanza kazi nimefanya na county ya Murang'a, ambapo nilikuwa programs manager kwa ile mradi kubwa ya Mwagio ili hapo. Nikatoka hapo nikafanya na centers kadhaa hapa Nairobi. Ndio hapo nikafika mahali nikaona hizi treatment facilities zenye nafanya nazo zinasaidia tu watoto wa matajiri, but hawa watu wenye hawana pesa ama hawa middle class wanaendelea tu kukufa juu hizi zilikuwa zinalipishwa pesa mingi. So nikaacha hiyo kazi na nikaamua kuanza kazi yangu ya kusaidia watu, na nikaenda Kiambu Town nikafungua clinic hapo, ilikuwa inaitwa Hard Treatment Center, ilikuwa outpatient. Na ilifikia mahali nikaona watu ni wengi ambao wanahitaji usaidizi, lakini sasa at my capacity sasa kwa outpatient singeweza kuwasaidia sana, juu sasa counseling na hizo treatment kidogo nilikuwa napeana haziko enough, because wengi walikuwa wanahitaji inpatient. Juu nilikuwa na watibu hapa, lakini wakienda huko cravings wako nazo, withdrawals, na wanajipata bado wanarudia. So nikaanza kuongea na watu wa rehab, nawaambia tusaidiane, but wale wenye walikuwa nalipisha pesa kidogo walikuwa wananiitisha 50,000 per month. So nikafikiria venye naweza anzisha mradi ambao ungesaidia hawa watu wa chini na pesa kidogo. So
nikapatana na msichana fulani alikuwa na nyumba pande za Lironi, na akaniachia hiyo nyumba ikiwa na vitu zake. Akaenda China kusomesha, akaniachia, na hapo ndipo niliregister a community based organization, a hard treatment center, na nikaanza kuchukua hao watu wenye walikuwa na shida za pombe na madawa za kulevya na bei ya chini, na ikakua ndio ilifikia mahali sasa nikakuja katika hili shamba langu nikajenga just one room, na nikaweka wagonjwa 9 na tukakaa nao, na mpaka leo hii wenye wamepitia katika mikono yangu ni zaidi ya watu 400 ambao wamepitia katika kituo hiki, na ambao najua hali zao zimerudi za afya na familia zao tena zimekuwa na furaha, unlike venye jamii ilikuwa inateseka sababu ya watoto kuingilia pombe na madawa za kulevya. Ukiwa mmoja wapo wale watu ambao walipata nafuu katika hili janga la madawa ya kulevya, how easy is it to start a rehab? Na wewe kama mmoja wapo wale ambao wamepitia hiyo njia, siku ya kwanza kwa inakuwa ya aina gani unapopeleka katika rehab? Jambo la kwanza acha niseme hakuna mtu mwenye anaitikiaga kwenda rehab, sababu ugonjwa wa pombe na madawa za kulevya is characterized by denial. Denial inakuanga automatic, na hakuna mtu mwenye anaonanga ako na shida. Ukienda kumwambia mtu hata kama amelala kwa mtaro, mwambie umekunywa pombe, atakwambia mimi sijalewa. Hata ukipata mtu red handed anavuta bangi, anakwambia mimi sivuti. So denial inakuanga automatic, na hapo unapata sasa, na hapo ndio tunasemanga treatment also must not be voluntary ndio iko effective, sababu sisi tunaichukulia juu tuna understand ni ugonjwa, tunaichukulia kama magonjwa zingine kama diabetes ama ni hizi venye hauwezi ona mtu akiteseka pale umwache, unamchukua na unampeleka hospitali. Siku za kwanza zinakuanga na ugumu kidogo, sababu sasa hapo ndio unakuja kushangaa, unapata watu wengine wako na shida zingine zimeenda sana, unapata wengine wanaenda akijiongelesha, wengine mpaka unaweza pata wanatembea bila nguo na unaingiwa na uoga, but after like 1 week 3 days unakuja unazoea. Kuna hawa counselors wanakuongelesha na unakuja kukubali ulikuwa na shida, na unaingia kwa program, na you come to realize that wewe nia yao ni kukusaidia urudie ile hali yako ya kawaida. Na hapo ndio kwa wale watu ambao watakuwa nakutazama huko nje, ni ujumbe gani ambao utaweza kupeana huko nje? Mimi kwanza ujumbe wangu ni uende kwa wenye hawajatumia madawa za kulevya, niwaambie wasidhubutu kutumia, na mwenye ametumia aachane nazo, na kama umeenda to an extent yenye hauwezi achana nayo wewe mwenyewe kivyako, tafuta usaidizi, because at the end of the day it's either ikupelekee institutions, hiyo ni jera, hiyo ni rehab ama madhare, ama ukufe. Hakuna shortcut nyingine ya drugs ama madawa za kulevya. Tena niende kwa wazazi ama wenye tunaishi na hawa watu ambao wako na shida ya pombe na madawa za kulevya, niwaambie they need to understand these people. Hii ni ugonjwa kama zile magonjwa zingine. Badala ya kuwatusi, criticizing them na kuwafukuza na kuwanyima chakula, wacheni tuwasaidie mahali ambapo tutawapeleka watibiwe na hali yao ya kawaida itawarudia. Najua kwamba kuna wale watu ambao wangeweza penda kufikia wewe mahali penye ulipo, na wangependa kujua vile watakupata. Mtu anapotaka kufika mahali hapa atakupata aje? Mimi mtu akitaka kunipata anaweza nipigia nambari yangu ya simu. Anaweza nipigia simu, nambari yangu ni 0704 525 568, 0704 525 568. Anaweza enda kwa Facebook angalie Gregory Mushiri, ama anaweza enda tu kwa page yetu ya Facebook a hard treatment center, ama bado anaweza nipigia, anaweza enda kwa page ya Gregory Mushiri Facebook, kwa Twitter bado ni Gregory Mushiri ama a hard treatment center, na akiacha ujumbe yake hapo nitaipata na nitamjibu. Tukimalizia, nataka upeane ujumbe kwa wale watu ambao wanauza madawa ya kulevya. Hilo ni jambo moja linanikera zaidi, kuona vile wamama na watu wako na machozi sababu ya watoto na watu kuingilia pombe na madawa za kulevya. Na mwenye ako hapo nje na anauza hizi vitu, na unaona zile machozi zenye ziko katika nchi yetu, anaona venye wamama wamelia, venye wamepatwa na pressure na mashida mingi. Nimwambie tu
aachane nazo, sababu hata Mungu akiwa mbinguni anamuona, na hakuna siku yenye atakuja arazwe kaburini kabla hajalipa hili deni ambalo akonaro hapa duniani. Asante sana, nashukuru tena kwa muda wako.